Mambo vipi mtazamaji, hujambo na karibu kwenye channel namba moja inayokufanikishia taarifa za kikweli na za uhakika pindi tu zinapoibuka. Mhubiri tata Ezekiel Odero wakiwa na ushirikiano na pasta wa Deliverance Church Prophet War wameweza kutuma ujumbe fulani ambao umeweza kuacha Wakenya wengi kwenye alama ya mshangao. Lakini mtazamaji, kabla niweze kujuza taarifa hizo kwa kina na taarifa ambazo zimeweza kushtua watu wengi, huku Rais William Samoei Ruto akiachwa kinywa wazi kama unavyoona hapo katika screen, Ruto warned by church humalizi huu mwaka, ndio taarifa ambayo ameweza kuitoa mhubiri huyu wa New Life Prayer Center Pastor Ezekiel Odero, huku akimwonya rais kwa uongozi wake mbaya na kuwa anaendelea kuyafanya maisha ya Wakenya yanaendelea kuwa magumu siku kucha siku nenda. Mtazamaji, kabla nikuletea taarifa hiyo kwa kina na nikujuze mambo hayo yote, na kukumbusha ufinye alama ya subscribe bila kusahau kulike na kufinya alama ya notification.